Do you believe it? Unaamini? It's a miracle, right? Ni miujiza, sio? It's a miracle. Ni miujiza. Let me tell you one thing before I continue. Kwa vile jambo moja kabla sijaendelea. This is how our life is before we get to know Christ. Maisha yetu yako hivi kabla ya sisi kukutana na Yesu. If you don't know Jesus, kama hujakutana na Yesu, this is how we are. Even if you live, no one will ever want to drink you. Hakuna yeyote angependa kukunywa. No one will ever want to associate with you. Hamna yeyote ambaye angependa kusongelea. They'll be running away from you. Watakuwa wanakukimbia. And the reason why you think you are dirty, sababu ambayo tunasema wewe ni mchafu, because there is drinking, you are that addicted person. Maana drinking every time, umezama katika kulewa. You are stealing, wewe ni mwizi. You know, I don't know how to mention it. I know you know, right? Najua mnajua that bad person hizo watu hao wabaya. Sometimes we stay calm. Wakati mwingine tunakaa kama tumetulia. But we have addiction inside us. Lakini ndani yetu kuna tabia. But whenever you have Jesus, popote unakutana na Yesu. That's how it goes. Hivi ndivyo inakuwa. Everyone would want to be associated with you. Kila mtu angelipenda kukusongea. Because I trust. Maana ninaamini. I'll drink it. Nitakunywa. Tazama anakunywa. Naweza kumpa makofi kidogo. Can you think of poo right here? Ukizia kwa kuna kinyesi hapa ndani, vinyesi. Yeah, but I'm strong, right? Lakini niko sawa. So I want to say this. Kama ningependa kusema hivi. When you get home, ukifika nyumbani, and your source of water is super dirty like this. Na sehemu pale unatoa maji ni chafu kiasi. Don't use your filter with such kind of water. Usitumie chujio lako kwa maji chafu. Because we don't want all those particles to get in here. Maana tutaki hizo uchafu wote usalie hapa. Before it's hemmed, kabla ya kuweza ku it will start slowing down. Uchafu kijaa ndani itaanza kufungana. It will stop. Hali iweze kustop. So what you do, you go to pre-filter your water. Kwa hivyo ukiwa na maji machafu zaidi, chuja kwanza. Get a cotton cloth. Tafuta nguo ya cotton. Cover your bucket. Funika sehemu ya ndoo. Pre-filter. Na unachuja kwanza. Thank you so much. Asante. Any question up to that point? Kuna swali yoyote kufikia hapo? And if you don't ask a question, you will go home.